Mahindi moto, Mahindi imechemshwa. Leo ni leo, asema ya kesho ni muongo. Sasa sisi tunasema comrades ni watu wa heshima na watu wa amani. Wametuzoea kwa maandamano, wametuzoea kwa vitu mbaya, lakini leo we want to prove them wrong, si ndio? Sasa leo ule mzee wetu lazima pia afurahie, si ndio? Ama ni aje? Sasa comrades wamechanga na si pesa kidogo. Wakachanga pesa mingi. Kuanzia 1000 hadi 1000 ngapi? 10. 12 bwana. Siano tu heshima. Sasa leo tumesema hata heri tuiname lakini mzee afurahie, si ndio? Sasa mimi sina mambo mengi. Wacha kijana yangu, kijana ya wimbo mwenye alifanya huo mzee ajulikane, aongee na kiasi. Wewe jamaa ya Comrade Ria. Comrade Ria. Ria. Mahindi moto. Mahindi chemsha. Mahindi moto. Mahindi chemsha. Twende tu support hiyo mzee bana. Sasa mzee kwa hapo tunaenda hapo ama anakuja hapa? Anakuja. Akuje. Haya, aletwe, aletwe. Huyu mradi wanafunzi ndo wa realize ni vizuri ku promote society, we are giving back to the society. So si huyo mzee peke yake. Akuje. Mwambie akuje huku bwana. Acha akuje, mwambie amlete. Akuje. Akuje. Songa hivi. Nimeshika. Nani amesimamia? Koti moja. Msi amesimamia kwa koti moja. Koti moja. Koti moja atoke. Koti moja. Acha aende mpaka pale. Sawa. Koti moja kwa wapi? Akuje. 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 Tulia hapo, tulia hapo. Wewe Roni. Koti moja, koti moja cha wapi? Mahindi moto. Mahindi moto. Mahindi moto. Kula hii na tununue ingine, si ndio? Comrades Bawa. Comrades Ria. Wakati ni sasa. Koti ni moja. Koti ni moja. Wakati ni sasa. Haya, mahindi ndio ishafika. Sasa sisi hatukopi leo. Leo hatukopi. Huyu mzee ni mzee wa heshima, lazima tununue na cash, ndio? Haya, masakiri tushika. Nikisema wale mnasema moja, si ndio? Pesa iko iko. Iko. Pesa iko iko. Iko. Haya. Hizi makaratasi. Hii ni pesa. Nikiinua mnasema one. One. Shika. Shika. Two. Two. Security mlinda kamera. Three. Three. Jamani mnoma. Four. Four. Five. Five. Imechemshwa. Six. Mahindi moto. Mahindi imechemshwa. Mahindi moto. Mahindi imechemshwa. Haya, tumefika ngapi? Six. Hii ni ya ngapi? Seven. Na hiyo? Eight. Ati tuko mani huu? Eight. Acha ni mchezo bwana. Nine. Mahindi moto. Hii ni ya ngapi? Nine. Mahindi moto. Mahindi imechemshwa. Mahindi moto. Mahindi imechemshwa. Haya, hii ni ya ngapi? Eight. Hii ni ya ngapi? Ati ya chazi? Bwana wachani mchezo, hii nani ya ngapi? Twelve. Mahindi moto. Mahindi imechemshwa. Mahindi moto. Mahindi imechemshwa. Haya, niko na security yangu hapa. Atagawanya mahindi. Nataka kwanza ongea. Haya, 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 haya. Habari yako mzee? Kila mtu anapata. Unahisi aje leo? Niko sawa. Unahisi salama kabisa. Haya, ungependa kutuambia aje ama kuambia hao wanafunzi? Ninge jambia asante sana. Wacha ongee. Wacha acha ongee, wacha niongee. Ninge yasema asante sana. Mungu ambariki na muongezee. Muendelee na mwa huo huo.
na kupitia hiyo hiyo moyo Mungu atambariki zaidi. Amina. Umekuwa ukisema aje ndio hao wanafunzi wakakujua. Unaweza tuambia? Nilikuwa nimesema mahindi moto, mahindi imechemshwa. Mimi nilikuwa nauza mahindi chuka haishi. Sasa nikaona wacha niwe ninakuja kumalizia ndagani. Na hii kazi umefanya kwa miaka ngapi? Hii kazi nimefanya almost 3 years. Hiyo kazi ndio inasomesha watoto. Hii kazi ndio tunakula, ndio tunakunywa na ndio inafanya jambo lolote. Okay, so given a chance ya kushika watu mkono, ungependa okay, let's say ungependa watu wanafunzi, ungependa kuambia nini kwa kitu ambacho wamekufanyia leo? Mimi ningependa kuambia wanafunzi asante sana. Ningeambia wanafunzi asante sana. Mungu awabariki na waongezee. Na waendelea kuendelea na moyo huo huo. Amen. Na wataenda mbali. Amen. So wabarikiwe. Wabarikiwe kabisa. Kim Kim wako wapi? Kim Kim Kim. Kuna msani fulani hivi. Aliyekuweza kutolea wimbo. Kuna umesikia wimbo? Kuna wimbo nimeona umeapia kwa simu. Na nikasema ni vizuri kwa sababu ananivataisha kazi yangu. Na tutaenda mbali. Okay, hapa sasa. Msani. Tunamwona. Haya, ningependa sana kurecognize mzee wangu hapa. Yonanga akifanya bizi yake hapa ya mahindi. Tikuwa na producer wangu DJ Smelian. Akachukua hiyo video na mimi nikachapa rhymes. Na hiyo kitu ka trend na comrade akaamua kumsupport. So mse, Mungu akubariki sana. Na pia wewe nataka unibariki kwa muziki sasa ndo katambe katambe. Nitakwambia ubarikiwe sana. Asante. Na uendelee kutuma zaidi ili tujulikane zaidi. Haya, asante sana. Na najua tutaenda mbali. Haya. Mahindi moto. Mahindi imechemshwa. Mahindi moto. Mahindi imechemshwa. Fika pale YouTube subscribe Kinki Musical. Na Mungu atabariki sana. Amen. Na msupport mzae. Imba kidogo. Imba. Kwa hivyo romba hiyo wimbo hiyo. Haya, inaenda hivi. Biashara ni biashara. Ya mahindi pia ni biashara. Iwe ya jana, iwe ya leo, sitambui buda mimi bora shibe. Mahindi moto. Mahindi imechemshwa. Mahindi moto. Mahindi imechemshwa. Comrade. Power. Okay, so mta subscribe huko Saji TV, pia Comrade TV tutakuwa tumewekea live hii content, si ndio? Haya. Mahindi ndio hiyo. Linda kamera. Mahindi. Sio mahindi, sio mahindi. Ah, we. Kana ndogo ndogo we, Abraino. Mahindi moto. Mahindi moto. Mahindi moto. Mahindi moto. Apika tena. Apika tena hiyo mahindi.